Assalamu alaikum, tukufu kaunyodunga harma, le chien libre harmon pango atu. Mpango spécial ukaunga chola hiki emananyasi mtukufu. Goal! Goal! Je t'aime, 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 je t'aime. Yemfumbili nwa igabili, 3 janvier à 20h. Gardiola hiki emananyasi Kassim Mumour, journaliste wa RTC, télévision ya Comore. Shawa Jao ye journaliste wa Comore TV International. Wanruenji kanyuhu mwona haruma ze commentaire. Ya heze match, ya hekip ya Comore, Selekan. Umahaunu ruhundo shaba hanga sinebaha kehenda rume Coupe d'Afrique de Nations. Haruma inti ya Cameroon. Mwananyasi Kassim wa imbukao hahungu pri. Juiz ya he magazine ya Faransa. Yambo hao SoFoot. Wende nominike meilleur prix, commentateur, sportif de l'année. Ye mwananyasi wa ikaza lehani haruma mjiwa chanda mjini. Ujo huja harinike maelezi zaidi, ahusu yespor ya Comore. Wanruenji wende na umrande homage, ikompri de seleksioneri wa ekipi ya Selekante, Amir Abdu, nestaru wa hatu wa miziki Alonzo. Yeka si Mumuri ujo jareleze maelezi hindi, na harujodu nga maelezi zaidi, ya mfumbili, saabili za masihu, vatimaya. Envite ndionero hatu harumashen libre de Comore.